now when you dig further, it's when we end up with this. Post manzi yako leo. Yeah, and to tell you that so far, the kwasi uluacho, the parliament have found is 200. Na kichwa yako big. Again, that number is a bit exaggerated on the lower side because they are minimal. Jonte. Now we'll need to come out and see the beauty with. Jonte sema kitu, sema kitu. Sema kitu. Hii mwende Anthony leo tutataka tuoneshe demwa. Demwa yake bana. Sikuwa hivyo bro. Umupatia naji bro bana. Sawa. Fanya mambo. Hiyo tu. Umemaliza we. Utambia ni rais wa Kenya. Rais wa Kenya. Paul Kagame ama. Yeah. Museveni. And I thought this was also kind of, the whole impetus of all of our government going digital. Especially the, Raila. Raila, haila nyumbani, akafuja kuku. Bro, ya kuna pesa kubishina, nasema enda nyumbani.